Fikiria kabla ya kutenda, sio kutenda kabla ya kufikiria. Kwa maana kuna watu wengi hawajui kwa nini Mungu kawaleta duniani, na wanashindwa kutambua kwa nini wengine wote ambao wamebaki au ambao wamezaliwa wanakufa kabla ya kufikisha hiyo miaka yako ambayo wewe umeshakuwa nayo. Kwa hiyo ndugu yangu, kabla ya kutenda kitu, fikiria kwanza. Leo nakuja kuwaletea kipindi cha alama za barabarani, ambazo kila dereva yule wa truck au wa hizi gari kubwa anabidi aziheshimu, kwa maana ukivunja sheria moja utafungwa na sheria nyingine. Hii ni United TV. Basi twende kazi. Ndugu zangu, kwa siku ya leo nakuja kuwaletea kipindi cha alama za barabarani, ambazo hizi gari kubwa au roli zina madereva wa roli wanahitaji kuheshimu. Alama ambazo madereva wa roli wanahitaji kuheshimu muda wote ule, usiku mchana, wanabidi waziheshimu. Na hizi alama sio kama nyumbani utakuta polisi amesimama njiani na kuambia hapana, usifanye hivi, usifanye hivi, hapana. Hizi alama ndio polisi mwenyewe. Kwa maana ukizivunja, kama hawajakuona, jiite wewe ni mjanja. Sio mwenye bahati, ni mjanja. Kwa mara ya pili, unaweza kujiita una bahati, ila kwa mara ya tatu wakikushika, ndugu zangu waga wanakimbilia kusema kwamba wewe, Mungu wangu, mimi nina mikosi gani? Kwa maana unakuja kujikuta siku hiyo kila unachokifanya akiendi. Ukifanya hichi akiendi, ukifanya hichi akiendi. Sasa tena akili yako na gisi shetani alivyo nguvu, anakuja kutuma tena kufanya hicho hicho kitu ambacho cha kuvunja sheria, na unakuta hapo hapo wanakushika. Nakwambia brother, utajiita una mikosi. Utajiita una mikosi kweli. Lakini sio kweli. Wewe mwenyewe ndio umesababisha. Basi alama hizo unazozitazama hapo mbele, alama hizo unazoziona, tafadhali zingatia, heshimu, kwa maana hizo ndio barabara nzima. Ukiziheshimu na kuziweka kichwani, kwa maana imesemwa pale unapokuwa una drive gari lako, jitahidi kuwa unasoma vibao. Kwa maana kama jinsi nimesema hapo awali, utokuta polisi amesimama njiani anakuambia soma hapa, usifanye hivi, hapana. Hivyo vibao ndo polisi wenyewe, ni sheria. Kwa maana, kwa hiyo sasa fanya vizuri sana.